hivi. Ya wewe utakami wapi? Aya. Mbwe menyesha wapi? Mbwe menyesha wapi? Hivi minuja kama mzaha hivi. Milimani. Hey. Kwa mbona mvua inaonyesha kubwa milimani? Eh, milimani jamani. Na sisi tumeshangaa. Unaona punda unavyoenda? Unaona punda baba? Sio punda huyo. Unaona punda huyo? Sio punda yule yule. Mimi naanza toka kule. Sijui. Yeye ataona shangaa kama sisi tunavyoshangaa kwamba kuna mvua inaonyesha hivi. Mimi hata mimi nashangaa. Au maji yametokea wapi? Baba mimi. Hii ni hatari singiwe hapa leo singiwe pameingiliwa. Mafuriko yasiyoelezeka. Kuna kamkondo gani hapa? Singiwe jamani, singiwe. Singiwe nyumba zipo chini ya ndani ya maji yani. Sijawahi hata mimi kupita hapa nikaona hali kama hii. Ndio nimeiona. Hapa nasema nakujaga lakini sio hivi. Ama zingeanisha ni mitambo ya umeme huko tupate umeme wa uhakika. Kwa maji yanayendi. Kushuhudia mafuriko. Mvua imetishia. Mwaka mna mvua afuna shangati mafuriko yote haya. Sasa nyesha na itaonekana imenyesha ghafla kule mlimani mkubwa. Kasababisha watu kuvuta. Sasa mashamba ambayo hapo huko kwenye hii njia unategemea nini? Au mwaka ni hatari. Mwaka na majanga. I think you follow closer to Muga. You pass here faster. No pass, no. Maybe no. Faster, yeah. No bigger. Yeah, you already know bigger. Bigger was a home already now. Now, is there here when I'm Singiwe Matai koro sabi ne maji yameanzia kule mlimani ambako mvua imenyesha kule juu semo biga water stone altar kan maji dazo dia altar das dia hapo kuna mkondo wa maji kumbe. Ah!
mvua imenyesha wapi? Sasa shangaa mvua imenyesha wapi? Hata mimi nashindwa kuelewa. Hebu nichukue na mimi hapa tuone. Nichukue na mimi hapa. Hebu siamini mvua ni wapi. Hii mvua imetokea wapi yani? Haya mapigo wewe sija kuona. Yaani haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea? Imetokea. Sasa nzuri ndio mpaka wapi? Chukua. Tokea juu huko wewe. Chukua hii kwanza acha juu. Yaani mchukue hii. Yeye akakaa juu sio atoke. Acha akakaa juu. Eh akae juu. Wasema panga juu. Hapa na juu adali tena. Wewe umeshika mbuzi baada ya kushika mtoto mtoto kwanza. Panda juu hapo, panda juu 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 juu. Upande juu hivi. Upande juu. Toboa. Toboa. Ameshika mbuzi na yeye. Kwani mtoto yuko wapi mpaka ashika mbuzi? Ashika mbuzi baada ya mtoto.